Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, insha Allah tutaendelea na darsa yetu ya 40 an-Nawawi, na tulikuwa tumefika katika hadithi ya sita. Alhadithu sadis an Abi Abdullah An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم. حديث ليت يليون حديث يا ستة حديث أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما. كنين تمسيما رضي الله عنهما نما صحابة وإنجينة كما عمر بن الخطاب تنسيما رضي الله عنه وسبابه كتك لغة كرابه كنا مفرد نمثنى نالجمع. مفرد إكيواني موجة مثنى إكيواني وويلي نجمع وكيواني وتاتو كوندجو. مفرد kama tofauti na lugha zingine ina moja na wingi, kwa Kiingereza kuna singular and plural. Ama katika lugha ya Kiarabu ni tatu, kuna moja, kuna mbili na kuna tatu kwenda juu. Sasa ukiona huma wawili kumaanisha masahaba ambao wanaombewa radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, iwe juu yao wawili, kumaanisha babake alikuwa ni Muislamu, An-Nu'man radiyallahu anhu na Bashir radiyallahu anhu, wakiwa ni wawili utasema radiyallahu anhuma. Kwa hivyo hii ni siri, ukiona mahali wa sahaba akitajwa unasikia radiyallahu anhuma, kumaanisha yeye na babake walikuwa ni Waislamu. Tofauti ukisikia Umar utasikia Umar bin Khattab radiyallahu anhu, hata Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu, lakini Abdullah ibn Umar ibn Khattab utasikia kisema radiyallahu anhuma, kwa sababu Umar ibn Khattab ni Muislamu na mtoto wake Abdullah ni Muislamu. An Abi Abdullah, Abi Abdullah ni kunya, na kunya tulisema ni mtu kunasibishwa kwa mtoto wake wa sawaan, awe ni wa kike au awe ni wa kiume, na ni aina ya heshima ukimwita mtu babake fulani au mamake fulani, ni aina ya heshima. Na katika lugha ya Kiarabu au katika ada ya Kiarabu walikuwa kifanya kunya kwa watoto wa kiume, lakini haimaanishi kwamba mtu haizi kufanya kunya kwa mtoto wa kike. Kama hadithi ya saba inayokuja, tamimi ni dari, utasikia kiitwa Aba Ruqayya, Aba Ruqayya, japokuwa katika ada ya Kiarabu hutanguliza kufanya kunya kwa mtoto wa kiume. Mathalan katika hadith Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimuuliza sahabi mmoja, fama laka min alwalad, wewe kuna watoto wa kiume wangapi? Yule sahabi akasema, qala li Shuraih wa Muslim wa Abdullah, mimi na watoto watatu wa kiume, kuna Shuraih, kuna Muslim na Abdullah. Kwa hivyo Waarabu walikuwa na ada ya kujinasibisha kwa watoto wa kiume, hata kama mtoto wa kwanza atakuwa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wanne akiwa ni wa kiume hujinasibisha kwa huyo wanne, ilikuwa ni ada yao. Lakini haimaanishi ni haram, kwa sababu hadithi inayofuata utaona Tamimi ni dari aitwa Abu Ruqayya, Abu Ruqayya. Na ni bora kujinasibisha kwa mtoto wa kiume wa kwanza, lakini si lazima, kwa sababu katika hadithi aliposema niko na Shuraih na Muslim na Abdullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, faman akbaruhum, nani ndo mkubwa? Qultu Shuraih, akasema mimi mtoto wangu wa kwanza ni Shuraih. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa anta abu Shuraih,
wewe ni baba Shuraib. Japokuwa na hii ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakubwa ndo hutangulizwa, kabir kabir, anza na wakubwa. Mathalan umekaa katika kikao, umemwona kuna watu wengi, umeanza kuosha mikono, una khiari ima uanze kwa upande wa kulia ama uanze na wakubwa, kabir kabir. Je, huwezekana kwamba waweza kujinasibisha kwa mtoto wa pili wa tatu kio na kiume? Naam, kama ilivyokuwa hali ya Imam Ahmad rahimahullah, alikuwa na Abdullah ambaye ni mkubwa na Saleh ambaye ndo kijana wa kiume wa pili, lakini alikuwa kijulikana kwa Abu Saleh, Abu Saleh mtoto wake wa pili kunia. Hii waweza kufanya kama haitaleta mafsada, haitaleta chuki baina mandugu, kiasi cha kuwa kijana mkubwa akiona wadogo wake wakitangulizwa, kama yu'man alayhi alfitna, kwamba tuna imani kwamba fitna haitapatikana akitangulizwa yule mdogo, basi waweza kujiita Abu Saleh. Almuhim, hii ndo kunya. An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu ni sahabi aljalil ambaye alibahatika kuwa Muislamu na babake kuwa Muislamu. Na yeye alizaliwa katika mji wa Madina, babake ni Sa'd ibn Tha'laba na Bashir ibn Sa'd ibn Tha'laba al-Ansari al-Khazraji. Kuzaliwa kwake ilikuwa ni furaha katika mji wa Madina. Watu wawili walipozaliwa ilikuwa ni furaha katika mji wa Madina. Kwa nini? Kwa sababu walipofanya hijra muhajirin, wakaja katika mji wa Madina na kufanya hijra, walikuwa kiambiwa kwamba hawatapata watoto, na wakipata watoto watapata watoto wakiwa na aibu fulani. Mayahudi walikuwa kiwashawishi Waislamu. Akazaliwa katika muhajirin mtoto wa kwanza, mwaka wa kwanza hakupata watoto, katika muhajirin na ansar hawakupata watoto, ikawatia hofu mpaka Mwenyezi Mungu akawatuliza. Mwaka wa pili wote wakapata watoto. Mtoto wa kwanza katika muhajirin kuzaliwa ni Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu, kijana wa Zubair ibn Awam. Na mtoto wa kwanza kuzaliwa katika al-Ansar ni huyu An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, alizaliwa mwaka wa pili wa hijra. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoaga dunia alikuwa na umri wa miaka 8. Na An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu aliweza kuhifadhi hadithi hizi kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mtoto mdogo. Na katika hali ambayo wengine hushawishi hadithi zake, wewe mwenyewe angalia nafsi yako. Kuna mambo unakumbuka ukiwa nasari, ukiwa na 6 years. Kuna mambo unakumbuka ukiwa na miaka 7. Bali yale yanayofanyika katika udogo husahau. Wengine wakasema la, hadithi za Nu'man ibn Bashir hatukubali, kwa sababu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 8. Sisi twasema twakubali hivyo hivyo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, masahaba hawasemi uongo. Sababu ya pili ni very logical, kwamba mtu hukumbuka vitu vividly akiwa mdogo. Na sote tunaweza kukumbuka siku ya kwanza tulipopelekwa nursery school, kila mmoja yukumbuka siku ya kwanza ulipopelekwa shule, na huenda umri wako ulikuwa miaka 4 au miaka 5. I still remember, mimi nakumbuka siku ya kwanza nilipopelekwa nursery, nakumbuka nikiwa na miaka 4. Sasa fa kaif Abdullah An-Nu'man ibn Bashir miaka 8 tuseme hatukubali hadithi zake. Na hadithi alizozitusimulia ni nyingi, hii ikiwa ni mmoja wao, innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Katika hadithi zingine ambazo alitusimulia ni la yahillu li muslimin an yurawi'a muslima, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tuwashtue watu. Hizi siku hizi ambazo watu wanafanya katika YouTube, kama ni prank, kama ni nini, hizi ni mambo ambayo Mtume amekataza kabisa mtu kushtuliwa. Asema la yahil, si halali wala haifai li muslimin, kwa mslamu, ayurawi'a musliman, amshtue ndugu yake, amshtue. Sasa siku hizi imekuwa ni jambo la kufurahisha, mpaka unaona baadhi ya Waislamu wanaweka kwa TikTok, baadhi ya Waislamu wanaweka kwa YouTube namna wanavyofanyia prank wazazi wao. Aib. Ayuhal mu'min, Abdullah Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu alipozaliwa, mamake ambaye ni sahabia anayejulikana kwa jina Amr binti Rawaha, ambaye ni ndugu yake
عبد الله بن رواحة نا mamake alikuja akimbeba alipozaliwa Nu'man ibn Bashir mwaka wa pili, mtoto wa kwanza katika Ansar kupatikana baada ya hijra. Mwaka wa kwanza hakupata mtoto, mwaka wa pili ndo akazaliwa mtoto wa kwanza katika Ansar. Muhajirin tumesema ni Abdullah ibn Zubayr. Fahamalaha, akambeba mwanawe akampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua, akamfanyia tahnik. Tahnik ni sunna ya mtoto anapozaliwa kuchukua tende, kuimunyunya na kumtalia kitu cha kwanza ale, au mathalan asali. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mtoto anapozaliwa. Akamfanyia tahnik kupitia tende ambayo yeye mwenyewe ameimumunya na kulainisha kwa mate yake yenye baraka salawatu rabbi wa salamu alayhi. Akampatia Bashir ibn Nu'man, Nu'man ibn Bashir. Katika visa mashhur Bashir alikuwa akimpenda Nu'man sana, alikuwa akimpenda sana kiasi cha kuwa siku moja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nampenda huyu Nu'man. Asema, Nu'man, nakumbuka tukiwa pamoja amenileta kwa mtu sasa. Akasema, ya Rasulullah, mimi nampenda sana Nu'man na kuna mali fulani niko nayo nataka nimwachie. Mtume akamwambia, mashaallah, umemwachia? Naam. Akamuuliza swali, by the way, nikuulize, kwani mtoto ni yeye peke yake? Akasema, la ya Rasulullah, niko na wengine lakini nampenda, lakini nataka uwe shahidi ya kwamba mali fulani nimemwachia yeye. Mtume sallam akamwambia, na wengine hujawapatia? Akamwambia, la ya Rasulullah. Mtume sallam akasema, hii ni dhulma, nastaki kuwa shahidi katika dhulma, tafuta shahidi mwingine. Kwa hivyo Nu'man ibn Bashir akawa hakupata hiyo mali kutoka babake, kwa sababu babake hakufanya usawa baina watoto, ila saa zingine sheria inaruhusu katika hali tofauti mtoto kupewa kitu, mathalan mtoto ni mgonjwa ama hali yake ni nzito. Yaani ni katika mambo ambayo sheria inaruhusu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona alimbashiria mamake Nu'man, akamwambia, mtoto wako ataishi maisha mazuri na atakuwa ni mwenye kuwawa kama shahidi na ataingia janna. Na naam, alikuja aliuawa kwa dhulma Nu'man ibn Bashir, na akauawa na mmoja katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhukumu siku ya kiyama. Kwa hivyo alikufa kama shahidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiria kwamba mamake ataishi maisha mazuri, lakini mwisho wake atauawa kama shahidi, baada hapo ataingia janna. Nafikiri kwa hayo itakuwa imetosha kuzungumzia juu ya Nu'man ibn Bashir. Tuje katika hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم. حديثه حديث عظيم بل katika hadithi ambazo muhimu zaidi katika sheria ya Kiislamu ni hii hadith. Miongoni mwa hadithi tatu muhimu, innamal a'malu binniyat. Hadithi nyingine utaje kwamba ni hadithi yenye kuonesha Uislamu umezunguka katika hadithi hizi tatu. Hadithi nyingine ni hii, innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Katika hadithi nyingine ambayo ulama wamesema Uislamu unazunguka juu yake, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Katika hadithi nyingine ambayo unasema Uislamu unazunguka katika hadithi hii, min husnil islamil mar'i tarku ma la yani,
الإمام ابن دقيق العيد رحمه الله سيما جوهية حديث، هذا الحديث أصل عظيم من أصول الشريعة. حديثه ني أصلي كتك مسينجي يا شريعة. كنيني كسباب يا يالي أمبايو إمي بيبا كسباب حديثه إن الحلال بين حلال إكوازي وإن الحرام بين نمام بي حرام بيا إكوازي وبينهما أمور مشتبهات نبين حلال نحرام كتكتياو كنا مامبو أمبايو hayako wazi kwa watu wengi. It's not clear. Is it haram? Is it halal? Sasa halal ushajua. Haram ushajua. Na kuna mambo you are not sure. Kama ni halal ama ni haram. How do you deal with it? Hivi ndo wanavyotupatia Mtume sallallahu alayhi wasallam suluhisho. Wabainahuma umuru mushtabihat. Na katikati yao kuna mambo ambayo yameingiliana, hujui ni halali ama ni haram. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, na watu wengi hawajui haya mambo, je ni halali ama ni haram. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaku akupatia suluhisho kwa haya mambo ambayo hujui ni halali ama ni haram. Suluhisho nini? Asema faman ittaqa shubuhat, ukiepukana na mambo ya shaka shaka, hujui ni halali ama ni haram, faqad istabra li dinihi wa irdhi, umehifadhi dini yako na umehifadhi heshima yako. Umehifadhi dini yako na umehifadhi heshima yako. Lakini ukiangukia katika haya mambo ambayo haiko wazi kama ni halali ama ni haramu kwako, waman waqa'a fi shubuhat waqa'a fi alharam, wewe ukiwa kila kitu unashaka, ulama hawajatoa fatwa, wewe tayari ushaingia. Kuna biashara unasikia, hujui ni halali ama ni haramu, wewe ushaingia tayari, hujangojea ulama kukupatia mwongozo, wewe ukajitumbukiza tu. Sasa kila kitu kipya ikija na hujui kama ni halali ama ni haramu, asema madamu si haramu iliyokuwa wazi, sisi tutaingia. Mwisho wako, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiwa na tabia hiyo, man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi alharam, mwisho wako utaingia katika mambo ya haramu. Akatoa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano aliyotoa karra'i, kama yule mchungaji anayechunga mbuzi au kondoo ama ngamia ama ng'ombe, yar'a hawla alhima, kama mchungaji ambaye ako na wanyama wake, lakini wanyama wake anawaacha waende katika boda ya shamba yake. Wewe uko na area yako, uko na sehemu yako, na kila mtu yuko na sehemu yake, shamba yake ya kuweza kualisha wanyama wake. Sasa wewe ukiwaruhusu wanyama wako waende mpaka wafike katika borderline ya plot yako, mwisho wataingia katika shamba ya mwingine. Sijui kama imeeleka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atoa mfano huo, asema karra'i, mfano huo ya mtu ambaye anaingia katika shubuhat, anaingia katika mambo ambayo hajui kama ni halali ama ni haramu, hana clear cut answer, je hii yafaa ama haifai, akawa ni mwenye kuingia. Mfano wake Mtume asema sallallahu alayhi wasallam ni mfano wa mchungaji ambaye karra'i, mchungaji ambaye yar'a hawla alhima, anakuwa ni mwenye kuacha wanyama wake wale, hawaleti pamoja wawe mbali na boda ya plot yake, anawaruhusu waende mpaka katika boda. Na ukiwaruhusu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yushaku an yarta'a fihi, mwisho wako, mwisho ni kwamba hao mbuzi uliowachunga au kondoo au ng'ombe au ngamia, ukiwaacha ufike katika boda ya plot yako, mwisho watakuja wataingia katika plot ya mwenzako, na hapo itatokezea balaa, kwa sababu hakuna mtu mchungaji ambaye anataka wanyama wengine waje kuingia katika plot yake. Kwa nini? Kwa sababu nyasi zile amewekea mbuzi wake na kondoo wake. Sasa hapo italeta shida. Na subhanallah, katika sababu ya kutokezea vita hata Kenya hii, katika nchi ya Kenya, hata juzi mliona sehemu za Ukambani wanalalamika, watu wa Garissa wamekuja na ng'ombe zao mpaka zimeingia katika ploti zao na kula manyasi, zimetoka katika kaunti hizo, na wachungaji watafanya juu chini wanyama wao wapate uhai. Kama hakuna manyasi pale walipo, wataingia hata kama ni boda ya mtu mwingine. Kisha baadaye unasikia vita baina jamii na kabila mbili. Kasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuonya, asema ukiwa wewe tabia yako kitu haujapata mwongozo kutoka ulama, na hakuna clear cut answer kama ni halal ama ni haram, ukao unaingia tu, unaingia
mwisho wako utangukia katika haram, mfano wa yule mchungaji ambaye anayeruhusu wanyama wakule katika borderline ya plot yake, mwisho wale wanyama wataingia katika plot ya mwingine. Kisha sema sallallahu alaihi wasallam, kama vile wewe ama mchungaji ama yule mwenzako ameweka mipaka watu wasipite, kadhalika Allah ameweka mipaka. Ala wa inna likulli malikin hima, kwa hakika isiyokuwa na shaka tambii, jueni ya kwamba kila mfalme ameweka mipaka yake. Kila mfalme ameweka mipaka yake. Leo ukienda katika nchi ya fulani ukasema hii nchi boda yake yatakana tuichukue kidogo tuingie katika nchi tuchukue baadhi ya ardhi, yule mfalme hatakubali. Not even an inch atakubali, hata kubali hata inchi moja ardhi yake ichukuliwe. Ameweka mipaka na hataki mtu avuke hiyo mipaka, na ukipita mpaka huo lazima upate visa na upate ruhusa. Sasa asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wa inna likulli malikin hima, jueni ya kwamba kila mfalme ameweka mipaka yake. Ala wa inna hima Allahi maharibu, na mujue kwamba Allah ameweka mipaka, na mipaka aliyoweka ni mambo ya haramu. Hataki muingie na muvuke mipaka muangukie katika haramu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutanabahisha, ni jambo gani itakusaidia kuweza kuchunga mipaka ya Allah? Ala wa inna fil jasadi mudgha, akasema eni jueni ya kwamba katika mwili kuna fundo la nyama, kuna fundo la nyama, na hili fundo idha salahat salaha al jasad kullu, ikiwa itakuwa nzuri na inyoke basi mwili pia utanyoka. Wa idha fasadat fasada al jasad kullu, na fundo hii ya nyama ikiharibika mwili pia inafuata. Ala wa hiya alqalb, kwa hakika fundo hiyo ya nyama ni moyo. Mfalme wa mwili ni moyo. Moyo wako ukiwa sawa mwili utakuwa sawa, moyo wako ukiharibika mwili pia utaharibika. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ambayo inabainisha innal halala bayyin wadhihun la yakhfa hillu, halali iko wazi wadhih hawala haifichiki, wal haramu bayyin, na haram iko dhahir iko wazi wala haifichiki. Wa bainahuma, na baina haya mambo mawili haramu na halal, umuru mushtabihat, mambo ambayo hayako wazi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala asema al-ashya'u thalathatu aqsam, mambo yamegawanyika katika sehemu tatu. Halalun bayyidun wadhihun la yakhfa hillu, jambo la kwanza ni halal ambayo iko wazi wala hakuna shaka juu yake. Kal khubzi wal fawakih waz zaiti wal asal, mfano wa mkate na matunda na mafuta na asali, hizi halali na iko wazi kama ni halali. Wa haramun bayyin, fungu la pili ni haramu ambayo iko wazi. Kal khamri wal khinziri wal maitati wal bawli wad dami al masfuh, mfano wa haramu ambayo iko wazi ambayo haina shaka kila mtu yajua. Al khamr pombe, wal khinzir nyama nguruwe, wal maitata kula nyama mzoga maiti iliyokufa ya mnyama ambaye hajachinjwa kafa, walbauli na pia mkojo ambaye ni najasa. Asema hizi ni haramu ambaye iko wazi, hata mtoto mdogo yajua. Kisha akasema fungu la tatu, walmushtabihatu ghairu alwadih alhalu walhurma, na mushtabihat mambo ambayo yamechanganyika, ghairu wadih haiko wazi, haiko wazi, je ni halali au ni haramu? Ayuhal mu'min, nataka ujue ya kwamba haya mambo ya mushtabihat kuna watu wanajua hukumu yake, ulama wanajua, lakini watu wengi hawajui kama hii ni halali au haramu, lakini alim anajua. Ndio maana Mtume alipotaja mushtabihat alisema wa bainahuma umuru mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, na baina halali na haramu kuna mambo ambayo hayako wazi kwa watu. Kisha sema la ya'lamuhunna, watu wengi hawajui, kathirun minan nas, watu wengi hawajui hukumu ya hii
ni halal ama ni haram. A lot of people don't know, but there are some people who know. Watu wengi hawajui, lakini wako baadhi ya watu ambao wanajua. Ni kina nani hao? Ni ulama al-rabbaniin, ulama al-kibar, ulama wakubwa ambao wanafanya research na kuangalia, okay, hii haijakuja halal na hii haijakuja haram. Hatujapata aya imetaja, lakini kuna hukumu inayofanana naye ataingia. Tapatia mfano katika mambo ambayo hayako wazi kwa baadhi ya watu ni masala ya insurance. Insurance, watu wanajua kamari. Kamari ni gambling, sport pesa. Kila mmoja anajua ni haram, sio? Lakini kija insurance, people don't know. Kwa nini watu wanajua kamari ni haram? Kwa sababu imekuja aya katika Qur'an, innamal khamru wal maisir. Tayib, je, insurance hii ni mambo mushtabihat? Watu wengi hawajui ni halal ama ni haram, lakini ulama wanajua. Ulama wakasema insurance ni haram, japokuja haijakuja aya ama haijakuja hadith. Kwa nini wamesema ni haram insurance? Kwa sababu kuna aspect ya gambling ndani yake. Wasema insurance, unaenda mathalan unaichukua medical insurance. Ukichukua medical insurance, unakuwa ni mwenye kutanguliza pesa, unapewa kadi, na kadi hiyo unaenda unaitumia hospitali. Haijulikani siku gani wewe utakuwa mgonjwa, na huenda ukawa mgonjwa baada ya mwezi mbili ukaingia hospitali, ukalipisha kampuni milioni mbili, na lazima walipe kwa sababu ni insurance. Au huenda wewe ukao unalipa miaka kumi wala usiwe mgonjwa. Sababu ya kamari kuharamishwa ni kitu hujulikana kama al-gharar. Al-gharar kwa lugha Kiingereza tunaita uncertainty, ni bahati nasibu. Wewe unatia pesa mahali, unaambiwa sport pesa, jaribu hii, jaribu ile, labda utapata, labda utakosa. Sasa ile bahati nasibu ile ndio imekatazwa. Sasa ndio ikapelekea kamari kuharamishwa. Kadhalika insurance kuharamishwa ni kwa sababu ya hii bahati nasibu. Haijulikani siku gani utakuwa mgonjwa, wala haijulikani utafaidika lini na pesa zako. Tutapatia mfano mwingine. Mfano mwingine ni miraa. Kuna watu wanasema haijatajwa kwa Qur'ani miraa. Kwa nini pombe imekatazwa? Kwa sababu kuna ulevi ndani yake. Na ulama wanajua kitu chochote ambacho kina ulevi. Kwa nini khamri imekatazwa? Je, imekatazwa kwa sababu ya harufu mbaya? Je, imekatazwa kwa sababu inachukua muda mrefu kutengenezwa? La. Pombe imekatazwa kwa sababu mtu akinywa, yughatti al-aql, inafinika akili ya mtu. Na ikiwa imefinika akili ya mtu, mtu anakuwa ni mlevi. Sasa ulama wakasema kitu chochote kenye kusababisha ulevi ni haram. Sasa ikiwa miraa inasababisha ulevi, mtu anakuwa hyper, mtu anapanga, unasikia mtu anajenga gorofa, anafanya biashara, asubuhi akifika hana bei wala te. Kwa hivyo chochote kinachokuwa na ulevi inakuwa ni haram. Kwa hivyo ulama wanajua, lakini watu wengi hawajui. Sasa mtu vitu ambavyo haiko wazi akiingia ndani, basi mwisho wake atangukia haramu bila yeye kujua. Funzo tunayopata kutoka hadithi hii ni kwamba atakana mtu achunge dini yake. Na katika kuchunga dini yako ni kuepukana na mambo ya shaka. Ndipo Mtume akasema, famanittaqa shubuhat, atakayekaa mbali na mambo ambayo hayako wazi. Asema, this is not clear for me, sijui kama ni halal, sijui kama ni haram, mimi siwezi kuingia. Umeletewa business proposal na wewe uko na pesa, wataka kuinvest, ukaambiwa faida yake ni kadha na kadha, hujui hii business kama ni halal ama ni haram, you take a step back, ambia hebu wacha nrudi nyuma. Ukifanya hivyo utapata faida mbili. Ukijepusha na mambo ya shaka utapata faida mbili. Faida ya kwanza, famanittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdhi, utakuwa faida ya kwanza umehifadhi dini yako, faida ya pili umehifadhi heshima yako. Dini yako utakuwa umehifadhi kwa sababu you're not quick kuangukia katika mambo ya haram. You're not quick, everything new, hakuna aya, hakuna hadith, unaingia. Mwisho utaangukia haram.
Na kadhalika jambo la pili, utahifadhi heshima yako. Kwa sababu watu wakikuona, watu wakikuona kila kitu kipi unaingilia, wafanya, things are not clear, ulama hawajazungumzia, basi ujue ya kwamba watu watakusema, na watu hawatakuheshimu, na watu watasema huyu mtu kufanya mambo ya haramu kwake ni rahisi. Kwa nini? Kwa sababu unafanya mambo ya shaka. Kwa hivyo faida ya kujepusha na mambo ya shaka, mambo ambayo hayako wazi, utakuwa umehifadhi dini yako, jambo la kwanza, kwa sababu ukifanya utangukia katika, naam, mambo ya shaka na shubuhat, ukiyafanya mwisho wako utangukia katika haramu. Naona watu wasinzia, ningeambia watu wafanye head, shoulder, knees and toes. Tayy, hilo la kwanza. La pili, ukiepukana na mambo ya shaka ambayo hayako wazi, faida yake utakuwa ni mwenye kuhifadhi heshima yako. Tayeb, hiyo ni mipaka. Na kila mfalme yuko na mipaka yake. Na Allah mipaka yake ni usiangukie haramu. Na ukitaka kuhifadhi mipaka ya Allah, fanya bidii katika moyo wako. Kisha Mtume asema, ala wa inna himallahi maharimu, mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale ambayo amekuharamishia. That is the borderline. Kila mfalme yuko na mipaka yake. Ala wa inna likulli malikin hima. Jueni ya kwamba kila mfalme ameweka mipaka, borderline. Hataki mtu yoyote aje kuingia katika nchi yake bila ruhusa yake. Kisha Mtume asema, wa inna hima Allahi maharimu. Na mipaka ya Allah ni mambo likuharamishia. Usikaribie mambo ambayo Allah amekuharamishia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atupatia mwongozo, ukitaka kuchunga mipaka ya Allah, fanya bidii katika moyo wako. Ukitaka Allah kuwezeshe uweze kuchunga mipaka ya Allah, invest in your heart, invest katika moyo wako. Ala wa inna fil jasadi mudgha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika kila mwili iko na fundo ya nyama, mudgha, kwa sababu hii fundo you can even chew it. Si tukichinja ng'ombe ama nini, si tunakata roho, moyo wake, sivyo? Pamoja na lungs, pamoja na nini. Ala wa inna fil jasadi mudgha, kwa hakika kila mwili iko na fundo ya nyama. Control ya mwili mzima comes from this piece of meat. Kisha sema, idha salahat salaha aljasadu kullu. If you work on your heart, hii fundo ya nyama ukifanyia bidii, mwili wako itaenda sawa sawa. Wa idha fasadat, na ikiharibika fundo hii ya nyama, fasada aljasadu kullu, moyo, mwili yote inabadilika, wala haichungi mipaka ya Allah. Na hii fundo ya nyama, ala wa hiya alqalb, kwa hakika fundo hii ya nyama ni alqalb, moyo. Ayuhal mu'min, moyo ndo jambo muhimu zaidi katika mwili ya mwanadamu, na lazima tuifanye bidii moyo huu. Kumalizia, kuna mambo gani tuweza kufanya ili kulinda moyo hii? Huu moyo, ulama wamegawanya kwamba nyoyo za wanadamu ziko katika hali tatu. Kuna qalban salim, na kuna qalban mayyit, na kuna qalban marid. Kuna moyo ambayo imesalimika, pure, clean, imesalimika kutokana na shubuhat na shahawat. Na kuna qalbi mayyit, kuna moyo ishakufa, ishakufa tayari. Jambo la tatu, kuna qalbun marid, kuna moyo iliyosalimika lakini kwa sababu ya madhambi alizozifanya haiko sawa. There's something wrong na moyo wake. That's why it's easy kufanya madhambi, mara utamwona yuswali, mara utamwona yufanya hivi, mara utamwona. Why? Kwa sababu maradhi iko na moyo. Ayuhal mu'min, hii moyo ambayo iko salim, iko na ishara, iko na alama. Moyo hii ni kwamba haipendi mambo ya haram, haifati mambo ya fitna, hairidhi kumwabudu mwingine isipokuwa Allah, hairidhi kumfata mwingine isipokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Na hii qalbun salim ndo yale ambayo yatakana tuifanye bidii, itatufaa siku ya kiyama. Moyo imesalimika kutokana na ashubuhat, mambo ya shaka katika dini, washahawat, imeepukana na mambo ya kupenda machafu,
na maradhi ya nafsi na hasad hakuna, basi moyo kama huu ndo itamfaa mtu siku ya kiyama. Allah anasema jua hii qalbun salim yawma, siku ya kiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hii moyo ukifanya bidii kwa salim itakufaa siku ya kiyama. Siku hiyo mambo ambayo yanakufaa duniani haitakufaa. Mali yako itakufaa duniani, watoto wako watakufaa duniani, lakini Allah anasema siku hiyo yawma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo mali yako haitakufaa na watoto wako hawatakufaa, illa, isipokuwa kitu ambacho itakachokufaa siku hiyo, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayekuja kwa Allah siku ya kiyama na moyo wake imesalimika. Tumomba Allah tupatie qalban salim. Nitawaeleza mambo matano ambayo itakusaidia uweze kupata qalban salim, lakini mwanzo nieleze qalban mayyit. Na kuna moyo aina ya pili ya moyo, moyo uliokufa kabisa, la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, moyo ambaye haijui kufanya khairi wala haijui kukataza shari, vile moyo wake na nafsi yake inavyomwambia anafanya, hachungi mipaka ya Allah wala hafanyi yale Mwenyezi Mungu anayoyataka. Na maradhi na hii iko na alama, na mtu kama huyu vile nafsi inavyomwambia he's ready, muhimu si Allah anavyomwambia wala mtume wake, muhimu ni vile nafsi yake inavyomwambia. Bali hawa Allah anawa describe katika Qur'an, anasema araita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umeona wale ambao wanafanya mungu wao ni nafsi zao na matamanio yao. Matamanio yao ndo mungu wao. Kivipi? Kile nafsi inavyomwambia ndo anafanya. Tofauti na Mslamu, vile Allah anavyomwambia ndo hufanya hata kama nafsi yake haitaki. Ayuhal mu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith na katika ishara ya kujua kwamba hii moyo wa mtu imekufa ni kwamba dunia ndo sababu ya yeye kukasirika, dunia ndo sababu ya yeye kufurahi. Ad-dunya tuskhituhu wa turdhihi, akipata dunia sawa ni wae iwe ni halali au kwa haramu, sawa amepata kwa njia nzuri au mbaya, anafurahi. Akikosa dunia hajali, inamkosesha raha. Hii ni ishara ya maradhi au moyo uliokufa. Ukitaka kujua moyo imekufa, anapotajwa Allah haina raha. Allah anapotajwa he's not happy. Na Allah anawataja watu kama wa idha dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Wanapotajwa Allah, anapotajwa Allah peke yake, roho yao inakuwa na dhiki. They are not happy Allah atajwe. Hii ni ishara ya maradhi ya moyo, bali moyo imekufa. Bali Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika haditha asema mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah mathalu alhayy walmayyit, yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu na asimtaja Mwenyezi Mungu. Yani a whole day can pass, mtu hajamtaja Allah wala hajaleta tasbih wala hajasoma Qur'an. Hii ni ishara ya mayit, moyo kufa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam mathalu alladhi yadhkuru rabbah, mfano ya yule ambaye anamtaja Allah, walladhi la yadhkuru rabbah, na asimtaja Mwenyezi Mungu, mathalu alhayy walmayit, ni mfano wa mtu aliyekuwa hai na mayit aliyekufa. Amma qalbu almarid, aina ya tatu ya moyo ni moyo ambayo inampenda Mwenyezi Mungu na yuko na imani na pia yuko na ikhlas na yupenda kufanya khairi, lakini maradhi ya nafsi imeingia. Utamwona na tabia uhasidi, utamwona na maradhi ya kibri. Ni moyo ambaye ni sick, ni moyo ambaye ilikuwa mgonjwa, maridh alqalb. Hatuwezi kusema ni qalb mayit, yaswali, yafunga, yupenda khairi, lakini kuna baadhi ya vitu bado hajatoa katika moyo wake.
كما مراضي حسد، مراضي كبر، مراضي شهوة، مراضي كجونا يني بورا كل كوات والعجب is better than other people. Haya ni aina ya maradhi katika moyo. Kwa hivyo leo tumejua aina za moyo ni tatu. Qalban salim, qalban mayit, qalban marid. Sasa wewe jiulize, moyo wako ni salim? Ikiwa ni salim, basi umefaulu. Umefaulu duniani na umefaulu akhira. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Aina pili ya moyo ni mayit. Moyo uliokufa haipendi khairi bali yapenda shari. Katika hali kama hii, moyo kama huu itakuwa mtu amekufa. Na katika ishara kujua moyo imekufa, anapotajwa Allah hana raha. Allah, when Allah is mentioned, anasikia kutapika, anasikia kuchafukwa na roho. Allah anasema wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Anasikia dhiki, mambo ya Mungu Mungu, sijui Allah, what is this? Wal iyadhu billah, moyo imekufa. Na aina ya tatu ya moyo ni aina ya moyo ambayo inapenda khairi, yafanya khairi, lakini bado iko na nini? Iko na uchafu, iko na dosari dosari. Sasa wewe angalia how you can work on that. Ayuhal mu'min, nataka kumalizia kuwatajia ni mambo gani ambayo ukifanye itakusaidia moyo wako kuwa mzuri. Mambo gani ambayo ukiyafanya itakusaidia wewe moyo wako kuwa msafi. Ulama wamesema, ikiwa moyo wako ni mchafu ama imekufa, utaipatia vipi uhai? Au iko sawa, iko hai lakini iko na maradhi, utaisafisha vipi iwe na qalban salim? Ulama wanasema, al-Imam Yahya ibn Mu'adh rahimahullah, moja katika salaf asema, da'ul qalbi khamsatu ashya. Dawa ya qalbi ya mtu iliyokuwa na maradhi, akitaka kutibu moyo wake ikiwa imekufa, au akitaka kuisafisha moyo wake ambaye iko hai lakini kuna uchafu, kuna mambo matano. Yakulu Yahya ibn Mu'adh rahimahullah, dawaul qalbi, afwan, dawaul qalbi khamsatu ashya, dawa ya moyo ni mambo matano. Wewe ukiumwa na kichwa, dawa yake ni nini? Panadol, sio ama Fatiha mara saba? Sana sana ni panadol. Watu wengi hukimbilia panadol. Kwa hivyo hii ni panadol ya moyo. Dawaul qalbi khamsatu ashya, dawa ya moyo ni mambo matano ikiwa moyo wako iko na maradhi ama imekufa. Jambo la kwanza, qira'atul qur'ani bitafakkur au itadabbur, kusoma qur'ani. Kusoma qur'ani itapatia uhai moyo wako na kuisafisha maradhi yaliyo ndani ya moyo wako. Lakini utaisoma qur'ani vipi? Bitafakkur wa tadabbur, kwa kuizingatia na kufikiria na kujua na kujaribu kufahamu wasoma nini. Jambo la pili, dawaul qalbi qira'atul qur'an bitafakkur wa khala'ul batn, na kufunga. Kufunga na tumbo yako kuwa empty, tumbo kuwa empty. Khala'ul batn bi maana huli chakula nyingi. Watu wengi wakishiba huwa ni wazito. Kwa hivyo khala'ul batn, tumbo ya mtu kuwa empty, inasaidia roho yako kuwa laini. Ndio maana ikiwa umefunga rahisi kuswali, ikiwa umefunga Ramadhan rahisi kutoa sadaka, ikiwa umefunga una nguvu ya kusoma Qur'ani zaidi. Sasa katika njia ya kutibu maradhi ya moyo, khala'ul batn, tumbo kuwa faragha, empty. Dawa'ul qalbi khamsatu ashya, qira'atu al-Qur'an bitafakkur wa khala'u al-batn, na ya tatu wa qiyamu al-layl, kuamka usiku na kuswali. Kuamka usiku na kuswali, lazima uamke usiku uswali, itasafisha maradhi ya moyo. Na moyo ikiwa imekufa itapata uhai, moyo ikiwa imekufa itapata
uhai. Jambo la nne, dawa'u alqalbi khamsatu ashya: qira'atu alqur'ani bitafakkur wa khala'u albatni wa qiyamu al-layl. Jambo la nne, watadharru'u 'inda as-sahar: kumlilia Allah pindi watu wamelala. Unaamka saa 9 usiku, saa 10, qiyamu al-layl ni kitu, waweza kuswali baada al-isha ukaanza kuswali, lakini the last third of the night, kuanzia saa 9 usiku mpaka fajr, kuamka na kumlilia Allah at-tadarru', kumlilia Allah ukiwa peke yako katika giza, hakuna anayekuona. Hii hupatia moyo wako uhai, huisha moyo wako kama imekufa. Na pia kama moyo iko na maradhi, inasafisha. Saa zingine waweza kuona roho yako inapenda machafu, inapenda mambo ambayo Allah hapendi. How do you clean your heart? Unamka usiku wamlilia Allah: ya Allah, ya Allah, ya Rabb, ya Allah. At-tadarru' 'inda as-sahar. Na ya tano, Imam Yahya ibn Muadh yaqul: dawa'u al-qalbi khamsatu ashya', dawa ya moyo ni mambo matano: qira'atu al-qur'ani bit-tafakkur, khala'u al-batni, qiyamu al-layl, wat-tadarru' 'inda as-sahar. Na ya tano ya mwisho, wa mujalasatu as-salihin, kukaa na watu wema. Kukaa na watu wema, watu ambao wana taqwa, watu ambao wana khair. Hii huhuisha moyo wako kama imekufa. When you sit with pious people, it changes your life. Kukaa na watu wema. Na haya Imam Ibn Jawzi ametaja katika Safwatu Safwa. Kwa hivyo haya mambo matano itakusaidia kupatia uhai moyo wako, na ikipata uhai moyo wako ikiwa ni nzuri, idha salahat salaha aljasadu kullu, moyo wako ukiwa sawa, mwili itafuata tu. Kama vile mfalme anavyokuwa katika nchi, moyo ndo mfalme katika mwili. Control ya mwili wako ni moyo, si mwili. Ukiwa na shida, jua kwamba source of the problem ni moyo wako. Ukiona kwamba wewe ufanye khairi, jua shida si mwili wako, shida ni moyo wako. Ukiona kwamba unapenda shari, jua shida si mwili wako, shida ni moyo wako. Ndipo Mtume صلى الله عليه وسلم kwa ilmu ambayo Allah alimpatia asema, ukitaka kujibadilisha anza na moyo wako. Asema: ala wa inna fil jasadi mudgha, kwa hakika jueni ya kwamba katika mwili kuna fundo ya nyama. Kila mwili iko nayo, hakuna mwili ambayo haina. Na hii fundo ya nyama is very important. Idha salahat salaha aljasadu kullu, ikiwa sawa mwili itakuwa sawa. Wa idha fasadat, na ikiharibika moyo, hii fundo ya nyama ikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili yote inaharibika. Ala wa hiya alqalb, jueni ya kwamba fundo hili ni moyo, alqalb. Kwa hivyo nawahusieni mushikamane na haya mambo matano, mtaweza kutibu nafsi yako. Na kwa hapa itakuwa tumefika kilele na mwisho wa darasa yetu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, وكره إلينا الكفر الفسوق العصيان، وجعلنا من الراشدين. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم حصن فروجنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم اصلح حالنا وحال أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خير.